nini rafiki zangu? Eh. Wajua hapa kijijini kwetu, mimi napenda sana kiwe na maendeleo. Na maendeleo hayaji hivi hivi. Isipokuwa kujituma sisi kama vijana. Ndio. Na kujituma kwetu ni kulima. Lakini huwa namshangaa sana yule rafiki yetu kwamba hataki kujishughulisha. Ujue nini? Yaani hapa huwa inatokana na malezi mabaya yanatoka utotoni. Unaona? Salamu mzee, shikamoo. Baba, kwema kabisa. Hali zaidi? Haya. Karibu. Asante. Mbona? Yaani itakuwa na malezi mabaya. Wasikizi. Unamwona wewe? Ndio. Si baba yake Mashaka huyo? Ndio yeye. Eh. Yaani uwezi amini. Kafumaniwa mchana mchawa, mchana mchana akiwa na anga. Wewe na mambo yako bwana. Asa nyinyi ndugu zangu, nyinyi mbona mniamini? Kwa nini mimi naongopeni? Mimi naongopeni kabisa. Yaani amefumaniwa mchana mchana. Hivi wewe Mose, inawezekana vipi mtu aroge mchana? Na kati wanga wanawanga usiku na wachawi wanaroga usiku. Ndio hapo sasa. Eh? Naomba mnisikilize. Yule mzee, yani ukiangalia tabia yake tofauti na vile anavyofanya. Yule ni shehe mzima, anatakiwa yule wa kwenda msikitini kufanya shughuli, kwenda kuswali na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na sio kufanya vitendo kama vile. Ujue Mose, sehemu kama hizi hapa hizi, mambo kama hayo kama una uhakika. Yaani utani kama wewe sio mzuri. Ujue huyo mzee wa heshima wewe. Sasa unavyoongea mambo kama hayo kama una uhakika. Sio vizuri kabisa. Mimi naongopea, si ndio? Lakini hatuwezi jua. Labda inawezekana kwa sababu dunia sasa hivi nayo imekwisha. Labda inawezekana kweli. Yaani amini. Vipi mwanangu Mashaka? Mashaka. Mbona uko hivyo? Kuna nini? Kiwe baba. Mimi nakosa furaha na amani kabisa katika kijiji hiki. Yaani sijui hii aibu mimi niifichie wapi. Maana hata kutembea katika kijiji mimi nashindwa. Nimejaribu kila aina njia mimi kuficha maovu yako baba, kukutetea kila aina, kila namna. Lakini mwisho wa siku inakuwa kama kazi bure kwangu. Yaani kwa haya ambayo unafanya baba, kikwemeta siamini. Lakini Mashaka, mbona sikuelewi unachokizungumza? Eh? Kulikoni mwanangu? Baba, unajua. Juzi tu hapa, watu kwa macho yao wamekuona unaanga mchana mchana. Hivi mimi nitakutetea vipi baba, baka watu wanaelewa kwamba kweli babangu wewe huna makosa yote. Wala hufanyi jambo lolote liko baya. Ni kweli mwanangu hayo unayasema kwa sababu huyajui. Lakini haya mambo ni makubwa sana. Na laiti ungeyajua wala usingezungumza hivyo. Mimi nayafanya haya kwa ajili ya kujilinda mwanangu. Kwa sababu tuna ugomvi mkubwa sana mimi na Bimwenda. Na chanzo cha ugomvi kati ya mimi na Bimwenda ni mashamba. Sikuwa nikaenda shamba. Nilipofika kule shamba mwanangu, nikawakuta watu wanalima katika lile shamba. Nikawauliza, "Nyinyi vipi hapa, mbona mnalima?" Kawatuma nani? Wakasema sisi bado tumetumwa na Bimwenda. Baada ya hapo nikachukua uamuzi wa kwenda wapi? Kule kwa Bimwenda. Oda. Mbeza hapa. Nimetoka shambani kwangu. Kibaya zaidi nilikuta kule shamba, nimekuta vijana wanalima shambani kwangu mimi. Nilipouliza, "Nyinyi mlima hapa mmeambiwa na nani mlime?" Wakasema tumeambiwa na Bimwenda. Ungewacha wakalima. Lile shamba ni la kwangu. Lile shamba enzi na enzi ni shamba la kwetu sisi. Mimi nililiacha muda tu kutokulima kwa ajili ya sababu zangu. Nashangaa unasema shamba la kwako, lile shamba ni la kwako. Na nakuonya usiende tena kulima mle ndani ya shamba. Bimwenda, naomba usikilize. Shamba lile ni mali yangu na itabaki kuwa mali yangu. Tangu uhenga uhengani, babu zangu walilima pale, baba yangu kalima pale, na paka mimi nakuja kulilisi lile shamba. Ni imani kabisa shamba lile ni la kwangu. Lile shamba ni la kwangu, ni la kwetu lile shamba. Mpaka kaburi la marehemu bibi liko pale pale. Leo iweje liwe shamba lako? Kwa hiyo kaburi limeng'olewa kwenye jengo lako pale, si ndio? Limeng'olewa kaburi. Limepandikizwa pale. Ulilijua bibi? Umekuwa mcho muogo ule. Ulijua bibi kazi kwa wapi? Mama, naomba. Wewe samani. Naomba niangalie. Panga. Lile shamba ni la kwangu. Panga na nafaidi hapa itabaki. Panga na macho. Hata kwa naomba acha kulima hiyo shamba. Yeah. Na mimi nakwambia lile shamba ni la kwangu na litabaki kuwa la kwangu mimi. Na nakwambia, nakupa onyo, usikute unalima mle shamba. Mimi nitakanyaga hili shamba na nitalima hili shamba kwa sababu ni mali yangu. Na hivi ninavyokuambia, nakwenda kwa mjumbe kuweza hayo. Mjumbe ndiye alitengeneza hali. Utaona. Nenda. Nakwenda. Nenda. Potelea mbali. Si unanitambua?
mambo yanaendelea na nano. Fundi. Nano mambo yanaendelea. Hodi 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 hodi. Karibu. Ah, chakaribia. Habari yako usio. Kuna napanga vipi? Hapana ndugu yangu. Hivi ndio mbona napanga hivi imetokea zangu shambani. Kwa shamba langu. Fika kule nimekuta hebu hula chini kwanza. Nani pigwa na kule kwa hiyo kapayuka tu. Sasa ah hilo panga hilo pale. Sikiliza mheshimiwa. Nakusikiliza. Mimi nimekuja hapa kwako. Na uje wangu mkubwa nimetoka shambani kwangu. Shambani kwangu kule nimekuta vijana wanalima. Ndio. Na kuwauliza wale vijana kuliko nilipoona mnalima hapa vipi na ile shamba langu? Wakasema sisi tumeambiwa na Bibi Mwenda tuje tulime kwenye shamba hili. Mimi nikatoka pale nikaenda kwa Bibi Mwenda. Ndio. Kumwambia bwana Bibi Mwenda ile shamba la kwangu vipi weka vijana wako walime? Majibu alionipa kule ndio alinifanya nije hapa kwako. Umemaliza. Sasa bwana nicheka sasa. Ndio kwata msana. Wewe unanicheka. Mimi nikuuliza jambo. Niulize. Kati ya wewe na Bibi Mwenda, nani ambaye ameanza kuzaliwa? Hata kama kuzaliwa yeye sitaki mimi maelezo, nataka unipe jibu. Wewe na Bibi Mwenda, nani ameanza kuzaliwa? Yeye Bibi Mwenda ameanza kuzaliwa. Sasa Bibi Mwenda nawe nani anajua mipaka? Mimi mipaka naifahamu vizuri sana. Si kwamba yeye kuwahi kuzaliwa ndio ajue mipaka. Mimi naifahamu mipaka sababu wazazi wangu ndio walonikabidhi shamba lile. Ni maana ni shamba la wazazi wangu. Bibi Mwenda mtu mzima na kritimamu. Sio mwenda wazimu akakurupuka kwenye shamba la mtu, hapana. Kaenda kutoa barua kwenye shamba lake. Ile ni haki yake. Lazima kwa barua. Shamba lile la Bibi Mwenda sio la kwako. Sikiliza mzee wewe, mheshimiwa. Ukweli ni hivi. Shamba lile ni la kwangu na itabaki kuwa mali yangu. Shamba si la Bibi Mwenda. Ile ndio la kwangu. Ile shamba ni la Bibi Mwenda. La kwangu. Hapo nani hapa bendera ya chama? Hakuna cha bendera wala cha serikali wala cha chama. Mimi ndio la kwangu. Na nitachukua. Kachukua uone. Utaona. Tutaona. Mimi nitachukua. Kachukua uone kama nani. Wewe nitachukua. Wewe. Unitishi. Wewe. Mimi usitishe wewe. Wewe unitishi kwa lolote. Na kama utaona. Utafika kokote pale shamba nitachukua. Nitachukua. Shamba ulipata. Nenda zako huko. La? Basi. Baada ya hapo mama yako akapata ugonjwa wa kiharusi. Na ugonjwa ule ukafikia toka mpelekea nini? Mpaka kufa kwake. Na pindi alipokufa mama yako, Bibi Mwenda akanifuata tena. Na akaniambia, "Umeona hiki kilichotokea? Basi na uache kunifuatafuta. Na endapo utaendelea kunifuatafuta, basi atakuja kukuta makubwa zaidi ya haya." Sasa ulitegemea mimi baba nifanye nini? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na ndio paka leo nafanya hayo unayaona mwanangu. Lakini sina nia mbaya na wanadamu. Isipokuwa wanadamu wana nia mbaya na mimi. Na kutokana na haya ugomvi ule baada ya kuachana na hiyo hali, ugomvi ulikuwa umesimama na ulikuwa umetulia kabisa hakuna. Ila ugomvi huu wewe ndio unakuja kurudisha na kuanzisha uendelee tena. Letika ungeachana kabisa na Bibi Mwenda, familia ile pale kumfuata fala yule binti, basi nasema pasingekuwa na tatizo lolote. Mimi naomba achane na yule binti. Sawa, mimi nimekuelewa. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kuyafanyia kazi haya ambayo unazungumza kwangu. Na naamini kwamba nitaachana nayo. Kweli baba? Unaniahidi kabisa hutohusiana, yani hutohusiana chochote na yule binti? Ndio baba. Basi na mimi pia nitashukuru. Wale watu si watu wazuri. Na endapo kama utaachana nao moja kwa moja, basi inshallah Mungu atujalie kila la heri. Message. Shamani, nikaulizia Nyasa yupo. Wewe unamuulizia Nyasa? Eh. Kwa hiyo wewe shida yako tu Nyasa, unakuja kila wakati unamuulizia Nyasa tu, Nyasa. Nyasa usevi mwali. Nyasa anataka kuuliwa sasa hivi. Yaani Nyasa mwenyewe ukimwangalia sasa hivi, kwanza yeye mwenyewe anaita namna hata mimi mwenyewe mjomba wake mwenyewe huwa namtolea macho. Kwa mambo kijinga spendi, alafu marufuku kuja kumuulizia Nyasa hapo. Sitetete mambo yako kibwegebwege. Sawa? Nyasa, ukikaa Nyasa. Nyasa nini bwana? Wewe vipi wewe unaniharibia mjomba wangu? Wewe si ndio unamharibu mjomba wangu?
Usiwete mambo kijinga jinga ujue. Asasa unamtaka Nyasu? Nisubiri hapa. Nakuletea Nyasu wa pili. Nyasu. Dadangu naye nimekosa sana kumzaa mtoto. Yaani sasa hivi bwana tadili naye mwenyewe. Suzi, mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu. Jana nilikuwa na Nyasu lakini sikubatiwa kwa nani. Sababu nilipokuwa nakutana na mjomba wake akanifukuza. Lakini kuna ujumbe nataka nikugee umfikishie. Na ujumbe unazungumziwa kwamba kuhusu wale mangeza ambao nataka nizungumze naye jana. Na mimi nikwamba tamfikishie. Usijali. Mashaka. Pole sana. Kwani mapenzi ya kweli siku zote lazima mtapitia mitihani mingi. Na mitihani ndio kipimo cha imani. Sawa? Sawa nakuelewa. Sawa. Ila mimi nampenda sana. Sawa, ila kwa leo sitokwenda. Kwa sababu kuna simu natakiwa niende, kwa hiyo sitoweza kuwahi. Ila kesho asubuhi nitakufikishia. Za hapa. Nzuri kwa kwako. Salama. Karibu kwetu. Asante. Nyumbani kwema tu sijui nini. Nyasi. Kio kuletea mzigo wako. Mama nini mzigo wa kwako? Unaoshika wa kwako sasa. Mwenge haupiti. Naomba mzigo wangu. Naomba usome mpenzi wangu Nyasi. Amekuwa mashaka. Ulijuaje? Kimeharibika na maswala ya uchawi, ushirikina. Kuna watu wanataka kuharibu jina la kijiji chetu. Na hatutaki na mtu ambaye anafanya ushirikina, kijiji kwetu hataki kumuona kabisa hapa. Leo hii mtu anafanya ubaya ili weje, unamtisha nani? Sasa, nasema hivi. Hapa, kuna mtu unataka asionekane kijiji kwetu. Huyu kijana mtu sana anaitwa si ubaya, kibaya si. Kibaya mtu mbaya sana. Kibaya mtu mbaya anafanya ubaya kijijini kwetu. Anaroga mchana mchana. Sasa. Kwa sababu kwetu sisi hapa uchawi utakiwi, atakushirikina. Nasema nataka yule kibaya asionekane kijijini kwetu tena. Mzee. Wewe unataka kibaya asionekane kijijini hapa ama auliwe? Bado hujafunguka mzee. Yaani fanyeni kile linalowezekana, hakikisheni kibaya kapotea duniani hapa asionekane tena. Mnacheka? Kwa nini mnadharau si ndio? Mimi mjumbe na wacheni mnacheka. Hapana. Sasa kama kitu gani sasa? Kucheka kwangu sio kwamba nakudharau. Ila nina maana sana. Maana ipi nayo? Mimi nilifikia kwamba una Twitter hapa una jambo kubwa, zito ambalo ni hatari kwetu. Lakini kumbe swala lenyewe dogo tu. Unataka kuona kwamba kibaya hayupo katika hiki kijiji. Ndio unachotaka, ninachotaka mimi. Mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kibaya mpaka kuna kucha utapata taarifa zake kwamba hayupo duniani. Kwa sababu hilo ni jambo dogo sana kwetu. Sisi tupo kwa ajili ya kuadhibu wale wote wabaya. Kwa sababu yeye kibaya lazima afanywe ubaya. Hilo sisi alina tatizo kabisa. Alina taabu. Kwa kweli nilisikupa wasiwasi sana. Kiasi kwamba ukafikiria na ukaacha mambo yako ya msingi kuyafanya. Sisi hiyo kazi tunaifanya na tunakuhakikishia kwamba yule mtu tunampoteza kabisa katika hiki kijiji. Hakukuchi leo. Hongereni sana. Sasa leo hakukuchi.
uondoke? Au umekuja kuangalia jini lako ulilo lituma lina kazi gani au limefanya kazi gani? Wewe kumwandikia mwanangu unamcholea mambo ya ajabu. Lakini mimi sikuyafanya hayo mambo. Hujayafanya kayafanya nani? Sasa nakwambiaje? Nilishakwambia sitaki kuona kwato zako hizi katika uwanja huu. Leo umekuja kufanya nini? Au sijakwambia? Uliniambia. Sasa kumbe umefuata nini? Na kuuliza umefuata nini? Hai. Mguli ukuleta na ndio ukurudisha. Toka bwana. Koo ya rana nyingi. Chawi mkubwa wenda babako pumbavu. Sinitizame. Wewe unanitafuta na kunitafuta si ndio? Baba. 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 Naona mjombangu. Matatizo yako yote ni sisi. Mimi mjombako, mimi mamako, ndo tunahangaika. Sasa, mwingine nani alokuja kushughulikia maswala yako wewe hospitalini mpaka leo kuwa hapa? Afadhali tena leo mjomba umekuja. Maana Nyaso anavyoelewa tunavyolala naye humu ndani, tunaamka, akitoka mimi labda nitangulia au funga mlango yeye ndio anafunga. Ananielewa ni mtu wa kawaida kabisa. Kila neno ambalo nitakalomueleza hana habari na mimi. Mimi nilimkataza kabisa na yule kijana kuolewa naye. Ule ukoo mimi naujua. Ukoo ule naujua kuanzia kwa mababu na mabibi. Wachawi. Wezi. Wizi huu mashamba ya watu wakienda usiku wanang'oa mihogo, wanakula, wanavuna mchele, sijui wanafanya nini mpunga. Wanazaa watu ajabu ajabu. Nikamweleza mwanangu lakini hakunielewa. Wale wana huyu mzee. Huyu mzee shamba, mashamba yake ni makubwa. Kuna siku atakukatia hata kiwanja kikubwa huko. Hata mimi mwenyewe akaja akanibadilishia, hata akiniwekea bati moja hapa, nyumba ikateremka ikawa ina bati moja. Sinaeleweka kwamba mimi na mtoto wa kike. Eh, na ndio yeye alitusaidia mpaka leo hii imefika hapa. Na huyu mpwa wangu kawa hapa. Anang'ang'ania familia ya kichawi tu, ile familia. Kwanza mimi nasikia tu zinafikia siyo nani siyo nani. Sikiliza. Hebu angalia hospitali. Asubuhi yupo. Usipomkuta saa 12, saa 11 kawai. Tena na vyakula kutoka huku kuja kufika huko Muhimbili ni masaa mangapi? Mengi sana. Eh? Mengi sana. Saa 6 yupo, harudi nyumbani kwake. Asubuhi yupo, mchana yupo,
usiku yupo anatoka kule saa nne. Saa nne usiku anatoka yule mzee. Mjomba. Mama, nawapenda sana wazazi wangu na napenda kuwasikiliza. Kuanzia sasa hivi siko tayari kuwa na mashaka, simtaki cha mashaka wala cha nani. Hayo ndo maamuzi yangu. Nitakumuona mama. Unasemaje? Simtaki mashaka. Warere! Tare muzi wa hano kwibura kwandetire. Tare muzi wa kono kwibura kwandetire. Nimefurahi. Bana, nimeona kisiki kimetoka kwenye ukoo wetu. Wangu. Kisiki kimetoka kwenye ukoo wetu. Lazima nifurahi. Yaani kwanza yule kwanza ana roho nzuri. Yule bata yule ukamshike uchi. Leo eh? Kashike bata uje umchinje tule hapa supu. Yaani mzi wako no. Ana bane magangira uzoro. Hayo kugangi. Yaani ananikumbusha mbali mama yako. Yaani ananikumbusha mbali. Yaani wewe acha. Harusi ya mke wako mimi ndio nilisimama nikaanza kuimba mbele. Ndio. Mtu alisimama. Sasa muulize, hebu muulize vizuri. Amemkubali? Unampenda? Magangira uzorore. Hayora gangere haye baba uzorore nyabana bane magangira uzorore hayora gangere. Ingia ndani tena uende ukachukue kiti. Kwani mtoto atumwa? Anatumwa sasa. Ina habari nzuri nzuri. Mbona nimekuta plastiki inafana kali hii tu? Utakalia kuna kiti ndani. Hii inatosha hii. Sasa nimetoka shamba kabla sijatulia mbaya. Mzee tafadhali, kabla hajatulia bimwenda na kuita. Kuna nini tena? Ngoja nitikie wito ndo nimekuja mama. Wewe ulinituma nini? Kuhusu Nyaso? Ndio. Nyaso kakubali. Kakubali mwanangu. Fanya hima tu ulete hivyo vitu sisi tujisotomole hapo bebe mke. Nyaso kubali ni muwe mimi, mzee korogo mimi. Furaha ilioje bimwenda. Haki ya Mungu. Yaani hapo burudani bimwenda na kwa nilikwambia kwamba yule mwanangu ni kuku wangu mwenye namsubiria tunduni. Huyo na kama sana chini. Sana. Kwa sasa hapa cha kufanya ni kuandaa sherehe, shughuli ifanyike kama kawaida. Nyaso kubwa hasa. Mama nikupe elezo hela jamani za mazi ya Nyaso. Mesta kuweka usiku jamani, Nyaso kakubali. Nyaso? Ngoja kwa siku nikija. Unataniana? Amna mama kweli. Naweza kagaili mimi ndio mzazi. Hapana. Naweza kagaili mimi ndio mzazi. Unanitania? Natoa kidogo. Sasa ndio umenipa mimi ya kusotomola mimi mwenyewe mahali bado. Hiyo kwenye hesabu haimu. Hamna neno kwa sababu nampata Nyaso silaliani. Hii haiko kwenye hesabu. Mimi nasema mama nimekubali Nyaso kakubali Nyaso kakubali Nyaso akubali Nyaso. Mimi sina la kuzungumza babake. Nikajiandae jamani na Nyaso wangu. Nyaso keta kwa kibibi changu dogodogo hapa. Mama wewe. Ngera sana mama mkwe ngera sana. Mimi kuja sasa ni wahi. Haya. Nirudisha. Rudisha. Sasa na uchu hivi. Watanya. Bali Nyaso. Mama tena mimi mwenda. Haya kweli ufike salama. Siku nyingine ukija uje nazo kama hizi. Nyekundu nyekundu. Nyaso. Abe. Mashaka kaja. Mambo Nyaso. Umeingiaje hapa? Alikwambia uje kwetu nani? Suzi, mama akimkuta hapa.
Mashaka, nimesha kuambia. Sitaki unifate na sikupendi na kuchukia. Unangangania nimekuzaa. Lakini nikwata kuzungumza naye kidogo Nyasu. Uzungumza na mimi kitu gani? Wakati wa kuzungumza mimi na wewe ushapita. Sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu. Umenielewa eh? Chani niweza kuwasema atakipata lini. Sawa Nyasu, lakini nikomba angalau kidogo nizungumze na wewe. Nafasi wapi? Nafasi kwangu mimi ishapita. Wewe ushapitwa. Sasa maneno gani ya unaozungumza? Maamuzi yangu ni amondo hayo. Usiniingilie kwenye maamuzi yangu rafiki yangu. Akatugombanisha huyo. Toka! Toka! Liangalie kwanza. Yaani lile silipendi, yaani nalichukia. Nyaso lakini sio tabia nzuri unavyofanya umeniona rafiki yangu. Kwa nini lakini unakuwa hivi kama umelogwa wewe? Yaani leo mashaka hafai kwako. Utakuja kumkumbuka shauri yako mwenyewe. Mashaka. Nakuona Salum. Hatari. Niwe na shamba ni katamka. Ndio narudi. Bana dunia yakwenda. Hongera sana ndugu yangu. Hongera nini tena? Hongera nini kwa hiyo ujui? Wewe si unao? Mimi. Namuona. Mimi nimesikia kwa Bimwenda kuna harusi. Na mtoto wa Bimwenda ni nani peke yake? Nani? Nyaso. Nyaso peke yake. Na mpenzi wake Nyaso ni wewe. Nikajua moja kwa moja wewe rafiki yangu ndio naoa. Ndio maana nimekupa hongera. Nikuwe na uzungumza ndugu yangu. Lakini kiukweli mimi sio muhusika wa yondoa. Wapo wenyewe wahusika wa yondoa. Mimi pale sina changu. Muhusika nani? Ni mzee Kolongo. Yeye ndo anaoa. Sasa imekuwa kuwaje sasa kukuwa mzee Kolongo? Ni historia ndefu sana. Ile tu ambayo tambua tu kwamba mimi sio muhusika. Pole sana ndugu yangu. Tuachane nayo ndugu yangu. Mhm. Mimi nina shida. Shida gani? Kasigara. Kwao yawe umezunguruka yeye mara shughuli mara hivi. Kwao shida kwa kasigara. Ako ndugu yako. Nifanyie mpango nikutumie. Basi ngoa ushukulie. Sawa, ukifanya hivyo utakuwa vizuri zaidi. Ah, sawa. Una maneno. Kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani? Yaani juzi hapa alikuja yule mganga ambaye nilimwambia mama kanipeleka kwa matatizo yangu. Kwa masikio yangu na kwa macho yangu. Nimeshuhudia mambo yote alikuwa akiongea. Ya ujio wangu hapo kuhusu mambo yetu yale tuliyokubaliana. Sasa naona mbona umekwenda kinyume na vile tulivyokubaliana. Kukubaliana vipi? Maana yangu kwamba nia ni kuwafitinisha, sio kuua. Sasa nyie mmefikia hatua ya kuua. Je, ndio makubaliano yetu? Aliyomtokea ana usaba gani na wewe? Nisikilize nikwambie. Sisi ni watu wa Mungu. Wewe. Mimi na wewe shetani. Shetani wewe uliyeua. Shetani wewe. Umenielewa? Shetani ni wewe. Shetani wewe. Wewe unaniita mimi shetani. Umeelewa kwa nini nimekuita shetani? Utajua mwenyewe nielewe mimi nataka mimi kuelewa kitu ambacho nimekitoa ambacho kilikuwa kinanitia giza. Giza usoni kwangu au kwenye macho yangu. Kimisha toka wewe yanakuhusu nini? Na mimi nasema hivi, kwa sababu hapa sio kwangu, kwako wewe. Ila tu kilichonileta uwe unaelewa swala hilo. Sio lingine. Ninachokitaka mimi utakiona. Unasema? Ndio. Labda sio mimi. Wewe unijui vizuri mimi. Wewe unitambui wewe uko kwenye kiganja. Yasemaje? Kama yatatimia hayo, basi sio mimi. Na mimi ndio naondoka. Naondoka. Mimi ndakwenda hayo hayo. Warere. Shutu. Upo. Upo nyanya. Utashindwa hata kuelewa. Rafiki yangu Nyaso. Usijali kwa hilo. Sawa, mimi nitakusaidia. Kwani niko bega na bega na wewe. Umenielewa? Kwa nini utasaidia? Usijali kabisa.
hapa mdogo wangu tumeumbuka, tumeumbuka. Mimi asubuhi nimeondoka nimemwacha Nyaso ndani na yule rafiki yake. Nimeenda kuandaa vitu vya sherehe na kuja ndani na mkuta Nyaso hapo. Sasa tutafanyaje? Ndio maana nimekuita hapa tushauriane. Sasa Nyaso atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu Nyaso siku zote yuko hapa na dada wewe ndio unayemlea. Sasa leo hii saizi watu wamekuja kufuta mzigo wao, alafu Nyaso hayupo. Unategemea nini? Eh? Unategemea nini mpaka dakika hii? Au umemficha ndani wewe? Mimi nimfiche? Yaani ungekuwa unaelewa, laiti ungekuwa unaelewa jinsi ambavyo napenda aolewe na yule mzee, usingesema kitu kama hicho. Au unataka kunitukana? Maana yule mzee hapa kijijini ni mwelewa. Yule mzee ni tajiri. Yule mzee unaweza akaja akatubadilishia hiki kibanda ambacho tunakaa tukawekwa tukawekewa bati. Mimi nimfiche Nyaso tena? Nimfiche kwa nani? Kwa wewe umekula mali yao eh? Hela yake bado ipo, hata senti 5 sijaitoa. Ndio nilikuwa nakuita ikiweje, kama akitaka hela yake tuchukue tumpe yaishe. Na riba? Eh? Riba? Hey, skanda ngoma, ngoma, kaandaa si shughuli shughuli za kula chakula na watu. Mambo ya ngoma ni ya kwake mwenyewe. Mimi sijamuona, tukiingia ndani kulala tumelala. Tukitoka tunatoka wote, kama kwenda shamba, kama kwenda wapi tunaenda. Mimi najuta kabisa. Naisha, mke simuoni, simuoni Nyaso mwenye wala mama Nyaso. Mbona atakujaribu akili hapo? Mama Nyaso, Bimwenda! Barabara kumuona, bera gorokobe, kwa yangu mgendaga na ichiro, mtumbake barabara kumuona, bera gorokobe. Oyango mgendagenda na ichiro, mtumbaki barabara kumuona, era gorokobe. Mwe mgendagenda na ichiro, mtumbaki barabara kumuona, gorokobe. Mgendaga na ichiro, mtumbaki barabara kumuona, era gorokobe. Oyango mgendaga na ichiro, mtumbaki barabara kumuona, era gorokobe. Oyango mgendaga na ichiro, mtumbaki barabara kumuona, era gorokobe. Wana kijiji wenzangu, nashukuru kwa kuweza kuwakuta hapa. Mmekusanyika kwa wingi. Nilijua tu iko siku yanaweza yakatokea mambo kama haya. Na leo ndio haya yaliyotokea. Hii yote inatokana na utitiri
wa unyama unayofanyika hapa kijijini kwetu. Kijijini kwetu kuna matatizo makubwa sana. Kuna watu wanaua wenzawe. Kuna watu wanawafanyia uhaini wa kila kitu wenzawe. Kwa kweli sisi watu tuliotumwa na Mungu, swala hili halikunipendeza hata kidogo. Nimeona leo nije hapa niwaeleze ukweli. Kwa nini Nyaso kaweza kutoroka? Nyaso mwenyewe unaweza ukawaeleza. Mama, kwa nini umeshiriki katika uovu wa kumuua mzee Kibaya ili mimi niolewe na mzee? Naongea mbele ya mamia ya watu, mimi siko tayari kuolewa na mzee Kolongo, wala moyo wangu uko tayari kuolewa na mzee Kolongo ambaye umeshirikiana na wewe kutenda uovu wa kumuua mzee Kibaya na kuwashaisha na kijiji wamuone mzee Kibaya mbaya. Mjumbe gani mwenye roho nyeusi wewe? Unachukua sheria mikononi mwako kwa kujivunia iko kimkoba chako cha uchawi na kufanya fimbo ya kuwapigia wanyonge. Amewakosea nini mzee watu? Mzee watu mpole hapa kijijini, mzee watu msalabu. Mnadilika hata kumtumia mganga apige ramli ya uongo ili mzee wote aonekane mbaya. Muuaji mkubwa sana wewe, kamwe huwezi kuwa mume wangu. Ni huwezi kuwa mume wangu. Uone kwanza mama, huwezi kulazimisha moyo wa binti yako kupenda mahali ambapo moyo haupendi. Aibu gani mamangu uloipata leo? Umepata aibu ambayo hata hujaitegemea. Usilazimishe moyo ambapo moyo haupendi kwa ajili ya faida yako binafsi, manufaa yako binafsi. Umeumiza sana moyo wangu mama, umeumiza sana moyo wangu kwa kutegemea uchawi wako. Kamwe jicho la mchawi alioni mnyonge. Ila nimekusamehe mamangu, nimekusamehe. Ila nahitaji nimwombe msamaha sana Mashaka. Mashaka ndio mume wangu sahihi. Moyo wangu nampenda sana Mashaka. Wana kijiji jamani, nampenda Mashaka. Mashaka nakupenda mpenzi wangu. Thank you.